Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Watu wa Kenya, Mheshimiwa Makamu wa Rais, wake wa viongozi wetu wakuu wa nchi hii, baba zangu na mama zangu wa kiroho, mama yetu, mke wa marehemu pamoja na familia, viongozi wa kisiasa pamoja na viongozi wa serikalini na mihimili mingine, ndugu waombolezaji pamoja na ndugu zetu wenyeji wetu wa eneo hapa tulipo, nimesimama kuleta salamu za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli na salamu za Watanzania kutokana na msiba wa kuondokewa na ndugu yetu uliowakuta. Kenya imepoteza mtoto na imepoteza mtumishi aliyetukuka. Na jambo hili limeigusa Kenya pamoja na Tanzania kama watoto wa pamoja katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Rais amenituma kufikisha salamu hizi kwako Mheshimiwa Rais na kwa Wakenya wote, kuelezea kwamba Tanzania imeguswa sana na kuondokewa na kiongozi huyu shupavu, na hasa hasa kutokana na jukumu alilokuwa analifanya, kwamba lilikuwa na faida kwa Kenya na lilikuwa na faida kwa Tanzania. Tanzania haiwezi kuwa salama kama Kenya sio salama. Kiongozi huyu kama pacha wangu, mimi nikiwa nashughulikia mambo ya ndani, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Tanzania, yeye akiwa nashughulikia mambo ya ndani ya Kenya na coordination za shughuli za serikali, tumefanya kazi kwa pamoja katika kuhakikisha kwamba raia wa nchi zetu hizi wanakuwa salama wao pamoja na mali zao. Rais amenituma kufikisha salamu hizi kwako Mheshimiwa Rais pamoja na familia. Tunawapa pole sana. Pole zetu kama wanadamu hazitoshi, lakini kubwa zaidi, Mungu aendelee kuwagusa kwa njia tofauti kuweza kustahimili tukio hili ambalo katika maisha ya mwanadamu ndio jambo pekee ambalo huwa halizoeleki. Lakini kukusanyika kwetu kwa wingi namna hii, sisi tunaoendelea kuishi tupate funzo kwamba kuwekeza kwenye utu wema ni jambo kubwa na ni jambo la utajiri kuliko jambo lolote lile. Hii ni ishara ya aina ya mtu tunayemsindikiza, na ni deni kwetu sisi tunaosalia. Kila mmoja wetu atajipima kama yeye ndo angekuwa ameondoka, huku wanaobaki wangekuwa na msemeaji. General Kaiseri wamemsemea mema wa Kajiado, wamemsemea mema wa Kenya, na tunamsemea mema wa Tanzania. Tumeongelea matatizo yanayofanana kwenye mambo ya usalama Tanzania na Kenya. Tumeongelea mikakati inayofanana kuhusu masuala ya usalama kwa Tanzania na Kenya, na kazi hiyo tulikuwa bado hatujaimaliza. Mheshimiwa Rais, kwa kifupi, pokea salamu za rambirambi kutoka kwa Mheshimiwa Rais, ambaye baada ya kupata jambo hili alipokea kwa mshtuko na akanipigia kama pacha aliyekuwa anafanya kazi kwa wizara zinazofanana kuja kutoa salamu hizi za Tanzania. Na niwape pole ndugu zake mawaziri waliokuwa wanafanya wote kazi pamoja, na kwa kuwa kuna jambo wamefanya kwenye ile iliyokuwa dira ya marehemu, niseme na mimi kama pacha wenu nitaunga mkono kwenye kile mlichofanya kwa ajili ya mawazo mema mlio aliyokuwa nayo mwenzetu.
tumuenzi kwa kuishi yale aliyokuwa naamini na yale aliyokuwa anayatenda. Mara zote hapa duniani ukiona watu wanaomboleza, ukiona watu wanalia kwenye msiba, itakuwa vitu viwili. Moja, kwamba aliyeondoka ni mtu mwema, ni mwanadamu. Lakini la pili, kwamba aliyeondoka amewagusa kwa njia tofauti waliobakia. Watu huwa walii tu kwa sababu mtu kaondoka. Ingekuwa wanalia tu kwa sababu mtu kaondoka, basi watu wangekuwa wanalia hata wakisikia matangazo ya vifo kwenye redio. Wanalia kwa sababu aliyeondoka amewagusa. Mheshimiwa Rais, tumeguswa tofauti na ndugu yetu. Mheshimiwa Rais amenituma nikwambie Mheshimiwa Rais kwamba Tanzania, serikali ya Tanzania na serikali ya Kenya kwenye mambo haya yote yanayohusu usalama, ambayo kwa maelekezo yako ulikuwa unamtuma cabinet secretariat aliyekuwa anasimamia masuala ya usalama yakiwemo na ya mipakani na Watanzania, Mheshimiwa Rais amenituma niwahakikishie pia kwamba Watanzania wataendelea kushirikiana na Wakenya kama ndugu wa miaka yote, kaka na dada wa miaka yote. Familia, Mungu awatie moyo. Mungu awe nanyi daima. Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina lake limidiwe. Mungu awabariki sana. Asante sana mheshimiwa, na upeleke salamu zetu kwa majirani zetu wa Tanzania. Mimi nilipata